mimi sikuwa hadi najua mjamaa anaitwa James Wanjoy. Sikuwa najua ni pastor. Hauko unajua ni pastor? Sikuwa najua ni pastor. Mimi nilikuwa namuona, anajua alikuwa anavaa kama kijana. Akikuja kwa ofisi alikuwa anakuja kama kijana. Sasa mimi hadi story ya upasta mimi sijui. Mimi nilikuwa namuona akikuja, gari zenye alikuwa anakuja, alikuwa anatembea na bodyguard. So mimi hadi nilikuwa namuona na DCI. Ni wangeingia hivi naona ni ma DCI. Juu wangi ma DCI over. Hadi ndio nikiingia huko, si mimi vitu za nyumba sikuwa nanunua. Pesa una save tu ya kupeleka. Si nilieka kama mattress hapo juu najua sasa Kenya si huko. Kenya mnomo. Sasa nikasunda mattress. Unalala kwa mattress hapo ukijua Kenya. Sasa ukishaenda hadi huko uangukie bibi huko, si unaanza maisha huko. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi, and on this episode of My Story we are sitting down with a gentleman because I'm sure you've seen that story out there that about 600 million shillings have been taken away from some Kenyans who wanted to go abroad through an agency that was owned and operated by a pastor. Let's listen to the story of one Harun. Harun? Mwangi. Karibu. Thank you. Yes. So mi kwa majina ni Harun Mwangi Maina. Pale naishi ni pale Kariobangi, naishi Kariobangi North. Hiyo area karibu na Mwisho Plaza. So mi nimekuwa msee wa bike, kazi ya bike nimeanza 2020. Na nilikuwa form 4 hiyo time. 2020 nimeanza kazi ya bike na nimekuwa shule. So ni ile bado familia iko sawa, familia iko stable. So lazima ningeenda pale chuo. Hadi sasa hii familia bado iko stable. Nilikuwa naenda pale kazi na chapa shughuli sana. Hiyo 2020 hadi imekuwa poa juu kulikuwa na COVID. So hiyo time nilianza kufanya job, nikachapa job na nikaanza kurudi chuo kumalizia shule. So tunasema mimi kwangu pande yangu hiyo COVID ilikuwa ni kama advantage kadogo. So nikaanza kuchapa shughuli, tule tudo nilianza kupata, nikaenda nikamalizia form 4. Kumalizia form 4 hapo ndo niliweza kusaidika sasa. Nikarudi nikaendelea na job. So how old are you right now? Sasa I am around 23 years. Yeah. So you've been ukifanya kazi ya bodaboda for the last 3 years. Unasema ulikuwa unafanya kazi ya bodaboda na bado unaenda shule? Nafanya kazi ya nduthi na bado narudi chuo. Yeah. Why? Manze sa familia yuko sawa. Mother sa hiyo time alikujanga akavutwa job. Mother alikujanga akavutwa job. So unaingia tu mboka, unachapa mboka yako venye utachapa. Inapatikana iko sawa. Kani kusaidia utasaidia mother yenye itapatikana. Na maisha inaendelea. So unaweza rate kazi ya bodaboda kwa vijana kama wewe? Haujaenda college, that is what I'm gathering. Yeah, ulikuwa na dream ya kuingia college? So far mimi nimekonga nikitamani kuwa businessman. Juu sasa masomo ilikujanga ya kuwachenga juu sasa uko job, kwa masomo kwa job, akili imekuwa ni ya biashara. So masomo ilikujanga nilikuwa chopa. But sasa venye life iko unapata hadi ile uchopa, akili yuko sana kwa masomo. Akili iko huko nje. So iko biashara iko namna gani? Biashara ya bike hiyo time ama saa hii? Hadi saa hii. Saa hii unaona saa hii kuna challenges. Challenges ni mingi. Saa hii job ya nduthi imekuwa tricky juu sasa unaona mavijana ndio hadi imebidi wameanza kutumia kukosa kufanya job, wanaitumia kwenda snatching. Yeah. So kazi ya bike imekuwa saa hii tuseme tu ni Mungu. Juu hii kazi tunafanya si kama kazi ni ya stage, kama kazi ni huko mtaa si rahisi. Juu unapata ukiambia hadi unabeba 30 bob, 30 shillings unabeba. Imagine sasa hivi yenye mafuta iko. Juu ukiambia mtu ongezea pesa fulani anakuambia hapana, haiwezi. Anakuambia kwenda. So na ukikosa kumbeba stage unapata mko watu karibu tuseme 20. So ukisema kwenda, ukisema utambeba anapita kwa mwingine,
hivyo ndio mwingine anambeba. So hizi challenges za hii kazi ya bodaboda ndizo zilifanya ukafikiria ungetaka kwenda nchi za nje kufanya kazi? Yeah, so saa hii ilibidi juu sasa ukiangalia mahesabu unaona bado familia, mi kwanza hadi sina familia. Lakini ukiangalia home pali tuko, mi hadi ni second last, but mi ndio niko na naeka ile bidii zaidi. Na mko wangapi? Tuko 5. I'm the second last, mi ndio fourth born. Na mi ndio najaribu kupush, unaona. So iko hivyo, ndio maana nilikuwa nataka hadi niende nje. Mother kwa mashamba zao huko ni kwa Demegano. Sijui kama unajua Demegano. Ni kukatakata huko kwao ni Nyeri. Ni zile shamba za Nyeri tunajua za Wakikuyu. So hadi tulibidingi tumeachana nazo. Tueleze vile ulivyojua kuhusu hii kampuni ambayo sasa imepotea na pesa zenu. Hii kampuni niliona ilikuwa inatangazwa kwa TV. So nilikuwa naona inatangazwa kwa TV na nikapitia na nikaona yenyewe, hadi ukiangalia wenye walikuwa wanaeka manini za walikuwa wanaeka hizo wanazi advertise. Ungeona wenye walikuwa na advertise walikuwa wanatuonyesha. Kuna madam alikuwa anashinanga kituonyesha kwa Canada. Yeye kazi ni kucheza tu, anacheza na Snow. Ni hapo anacheza na Snow. Sasa hapo ndio nilikuja kujua na nikaona yenyewe hii ni ya ukweli. Nikilinganisha hadi na hizi makampuni agencies zingine nilikuwa nakuja naona ni ya ukweli kabisa. Watu wengi sana sana hapa Kenya huwa wanaenda Gulf countries. Wewe ukaamua utaenda Canada, kwa nini? Hiyo kampuni mimi sikutaka kwenda Gulf countries juu nilikuwa nasikia Gulf countries venye ziko. Alafu juu mimi nilikuwa nataka uangalia mbele, naona nilikuwa napiganisha hesabu ya Gulf countries na napiganisha hesabu ya hii Canada. Hadi hao ndo walikuwa natuelezea na tuambia Gulf countries hii kumekuwa na maisha, kumekuwa na mambo mingi. So Kenya mimi si tunaweza taka ni wewe tukupeleke Canada. Juu huko uko sawa, huko mambo itakuwa sawa. Na Canada ulikuwa unaenda kufanya kazi gani? Hujaingia college? Ni kazi gani ulikuwa unaenda kufanya huko? Canada? Canada nilisikia hiyo inatangaza kazi yoyote, iko ni wewe umesoma hujasoma. Kazi yote tu iko na pesa, kazi yote iko na do. So ukiambiwa mshahara 400,000 kupanda, wewe ni nani? Na huku mtu amesoma sijui aje unapata analipwa 60, 80. So ukisikia 400,000, si unaona hii ni shida tu, unaondokea ngori. So wewe specifically ulikuwa unaenda kufanya kazi gani? Mimi tuseme bora tu pesa ilikuwa pesa mzuri. Mimi niko na qualification ya kuwa driver. So mimi ningeenda kama driver wa nduthi, niko na DL ya nduthi na ya gari. Zote ziko experience ya 2 years. So mimi ningeenda nipate hadi kama ninapata hizo ya nduthi ama ya dereva ya gari, niko sawa. Haya, tupeleke hiyo safari ya vile sasa uliingia kwa ofisi, how you were received to a point that mpaka dakika mwisho ukalipa pesa. Na hivi sasa tunaongea, I'm not sure uko na surety ya kupata hiyo pesa. So mimi nikiingia kwa hiyo ofisi, niliingianga manze, ofisi imepambwa. Hadi ukiingia utaona ofisi imepambwa. Kuingia kupatana na mimi nilipatana na yeye hapo tu mbele, alikuwa ni mzungu, ni kama Mwarabu. Anaongea English. So nikaona yenyewe hapa ni Canada. Hapa ni mlango ya Canada. Ni mlango. Hapa ni mlango ya Canada. So after nimetoka kwa huyo, yeye ndo alinielezea venye kunaenda, akanipatia form, nikajaza. Hii ni form ya kwenda ni kama kuomba masaa, uende upatane na mtu. So akanipatia masaa na akaniambia mtu mwenye ako karibu, employee sasa au mjamaa mwenye ako karibu, mwenye atani direct wenye nafaa kufanya nifanye. So hivyo ndo nikapelekwa, alikuwa anaitwa Chris. Mjamaa anajiita Chris. Yeye ndo alikuwa ameandikwa. Sasa nikaenda kwa Chris akapata kunielezea mdomo wako nayo. Mdomo ni tamu. Ofisi wako na mdomo tamu vibaya sana. Sijui nikawa venye walielezewa. So mimi kuenda nikaelezewa na nikaelezewa kila kitu venye ndafaa, na nikaona hapa ndipo. Hapa ndipo. Na pesa ambazo uliambiwa ulipe zilikuwa ngapi na zilikuwa za kufanya kazi gani? So pesa nilikuwa nimeambiwa nafaa kulipa ni around 170,000. The full amount nafaa kulipa ni 170k
hiyo iko kando na visa ikitoka, wewe ndio utashukuna vitu utashughulikia, ndege ni wewe ndio utajilipia. Hiyo 170,000 ilikuwa tu kando. Ilikuwa ya nini? Hii 170,000 walikuwa wanasema ni pesa ya documentation. Au ndo atakufanyia documentation na hiyo kugaramika hizo vitu zote wanashughulikia hapo, litakita for that 170,000. Wakati ulipoingia ofisi, umekuja hapa ukatupata tuko kadhaa. Huko kulikuwa na watu wengine, unajua hapa umeingia ukiwa peke yako unakuja kufanya hii interview. Huko ulikuwa peke yako ama mlikuwa wengi? Tukiingia hiyo time watu walikuwa wengi. Hiyo time watu walikuwa wengi. Jamaa pesa amepata ni pesa mingi. Watu walikuwa mob. Tulikuwa hapo juadi masaa, tulikuwa tunaambiwa ogoje mtu akae masaa fulani ama ogoje masaa ya lunch ndio utapata huyu mtu ndio muongee, na wako wanakubembeleza. Sababu ukisha kwanza na hii akili ya Wakenya, ukishaona mtu huyu si kubembelezwa, huyu si wa kubembelezwa, unaona huyu ndio ukweli. Alafu watu walikuwa wameka huko, walikuwa ni watu wanakaa na pesa. Today tuko kwenye high heels, unaona. Sasa alafu wako sawa kabisa. So unaona hawa wakai wa hizi, wakai wa kora. So mlikuwa unaweza estimate namba yenu mlikuwa nao hiyo siku? Hiyo siku namba nilikuwa nao juu kuna watu wengine walikuwa hadi hapo nje. Na ofisi ni kubwa. Tulikuwa around tuseme watu kama 20 hivi. Juu ilikuwa asubuhi, ilikuwa masaa around saa 5 hivi. Na ukalipa pesa yako, ukaanza kungojea sasa process ikamilike ama namna gani? Hiyo siku wachukuangi pesa hiyo siku. Watu wanakuambianga, Jumio aliniambia pesa tutaki, hadi tuna haja na pesa yako. Wewe fanya hivi. Enda ufikirie. Unaona? So mimi nikaenda nikafikiria na nikaona nikarudi tu. Juu niliona hawa watu wako sawa. Alafu na watu ni wengi, so hawana dile harakati ya kukuitisha pesa. Juu watu ni wengi. So at what point do you pay the money? Mimi after nimeenda nikaona, wakaniambia umefikiriaje, na nikakuja na do na nikawapatia ile pesa. Wewe ni kijana wa bodaboda kuanzia 2020 mpaka 2024 saa hii. Hiyo pesa ulitoa wapi? Sini hiyo ukibeba kidogo tu unapata kidogo na jisevia. Mimi siko kwa sako yoyote. So ni ile tu juu nataka life poa, nataka kukaa poa. So ndo nilikuwa najaribu na angalia angalau venye hii pesa kidogo ndapata niweke. Na sasa nimeandikwa. Hizo ni savings zako? Hizo ni savings, ni savings. Juu hadi ni have kukopa pesa zingine. Na ukaenda ukalipa? Nikaenda nikalipa. Juu hadi ukiangalia receipt niko na receipt 2. Si kulipa pesa yote mara moja. Receipt niko nazo 2. Nililipa ya kwanza yenye nilikuwa nayo cash. Kulipa ya kwanza nikasema juu mimi nilikuwa nataka na natamani. Nikarudi ya pili. Sasa isipokuwa juzi ambapo tulijua kuhusu hii story. Before then wewe ulikuwa umeshaanza kuona signs hapa vitu haviendi vizuri? Niliona na nikaenda nikawaambia. Kuliendaje? Ni nini kilifanya ushuku? Si nilikuwa naenda kwa ofisi hiyo time. Nilikuwa naenda kwa ofisi. Yangu iko imetoka denial. Yangu nilikuwa naenda kwa ofisi napata wanasema kuna watu wamepata ban. Nasikia tu wafununu hapo juu kuna mzee mwingine wa Mkikuyu alikuja huko. Juu hadi hiyo ofisi ilikuwa na deal sana ni wa Kikuyu walikuwa huko sasa. Sasa mimi nikienda kwa hiyo ofisi unapata kuna Mkikuyu alikujanga hapo, akakuja yeye akuogoja ati kuteta kutambua. Alikuja na kaanza kuongelesha kila mtu vibaya huko. Nyinyi mtanirudishia pesa yangu, mtanifanyia nini? Hiyo it was around November December. So mimi nikaona hapa venye kuko na mimi yangu sasa hiyo imekaa kutoka mwezi wa 5 hadi sasa hii mwezi wa 11. So pia mimi na alikuwa ameniambia take only 3 to 4 months ndio itakuwa imetoka. So mimi nimekaa Kenya nasikia tu ni makesi. Mtu anakuja na denial, hadi wa denial alikuwa anafurahia. Mtu anapata denial anafurahia. Juu anaona kuna mwingine amepigwa ban ya
for 5 years. Ban ya 5 years, so hadi yeye inabidi anasherehekea. Anasherehekea hii denial, denial uta apply tena. That is, kuna mtu haelewi denial ni kumaanisha nini? Inamaanisha nini? Denial inamaanisha nini yako imekataliwa, imerejectiwa, imerejectiwa but unaweza jaribu tena. Application yako imekataliwa but unaweza jaribu tena. Na sasa ukipewa denial utarudishiwa pesa? Hawezi, walisema hawezi kurudishia pesa. Hawezi, labda ubadilishe nchi. Na wewe mwenye ulipata ban ya 5 years, ulirudishiwa pesa? Mi after nimepata ban ya 5 years, nilienda nika complain. So kwenda complain wakaniambia Kenya watafanya ni wanibadilishie country. But hadi hiyo time wakiniambia hivyo nilikuwa najua hizi ofisi hizi venye naona hizi ofisi zitakaa. Jua nilikuwa nawaambia. Kwa nini walisema reason yako ya kupea ban for 5 years ni gani? Waliniambia reason yangu ya kupatiwa ban ya 5 years ni documentation, na ujue kazi yao mara ya kwanza ilikuwa ni documentation, ndio job yao. So mimi waliniambia ati juu walikuwa wanashinda wakibadilisha employee wanabadilisha. Mimi wenye walidealingi nao sasa wamebadilisha mara karibu 4 from mwezi wa 5. Wamebadilisha employee mara karibu 4. Ile group ilikuja sio hiyo. Ile group ilikuja sio hiyo. Unaona? So yule mtu mlianzana na yeye si yeye si yeye juu saa hadi na deal na watu wengine. So ukikuta employee ni mpya unaanza story afresh. Unaanza kumuelezea. So unaona atakuwa kikua. Alafu kimuelezea wako na Kiswahili, ni watu wamejaa Kiswahili. Ukishamuelezea wanajua kukukul. Watu hadi sijui ndakwambia aje. Ulikuwa unaniambia kwamba kulikuwa na msichana ulikuwa mnazungumza na yeye. About the same. Alikuwa na shida kama hiyo? Yeah. Kuna msichana hadi si watu ni wengi wako na shida kama hiyo. Wako wengi hadi siku wa online wamejaa. Wana complain. SY Voyage wamejaa. So when this story came out, ukaona serikali imevamia maofisi, wamebeba equipment, wewe sasa ulichukuliaje hiyo story? Kuchukulia kwanza, acha nikuambie. Mimi hadi sikujua ati shida yote imetokea. Mimi kitu ya kwanza mimi sikuwa hadi najua mjamaa anaitwa James Wanjoy. Sikuwa najua ni pastor. Hauko unajua ni pastor? Sikuwa najua ni pastor. Mimi nilikuwa namuona, anajua alikuwa anavaa kama kijana. Akikuja kwa ofisi alikuwa anakuja kama kijana. Sasa mimi hadi story ya upasta mimi sijui. Mimi nilikuwa namuona akikuja, gari zenye alikuwa anakuja, alikuwa anatembea na bodyguard. So mimi hadi nilikuwa namuona na DCI. Ni wangeingia hivi naona ni ma DCI. Juu wangi venye ma DCI huvaa. Walikuwa wanaingia hivi kwa ofisi kidogo. Ndio sasa siku moja nilikuja kujua ni boss. Hii ofisi ya kwanza ya SY Voyage. Ofisi ni mbili tunadeal nazo. Kuna hii ofisi ya SY Voyage ya kwanza yake. Hiyo ofisi kuna manager wake alikuwa anajiita Anastasia. So hadi manager wake alikuwa akiingia, walikuwa wanamuogopa. Unasikia boss ameingia, unaona ameenda kwa ule msichana wa pale mbele wa kwanza, unasikia boss ameingia, fanyeni hivi, sijui jaribini control mambo huku. Unaona? Tena hiyo ofisi nyingine tena juu mimi nilikuwa naingianga ofisi zote mbili, nilikuwa nanituma hadi Unlock Africa. Hiyo Unlock Africa imeanza kudeal na stories za nje juzi sijui ni kwa nini. So walikuja wakaanza kunituma juu after ban walikuja wakaanza kunituma Unlock Africa. Kunituma Unlock Africa. Hiyo Unlock Africa imejaa Wakikuyu wamenyoa, wananyoa design nyingine hadi sijui aje. Sasa ukiangalia hawa watu unaona tu hawa ni waizi. Mimi after nishaibiwa nilikuwa natuma kwa ofisi nyingine juu ananiambia enda ukope tena pesa zingine. Sasa nikiingia kwa ofisi nyingine ukiangalia unaona tu ni waizi kabisa. Kuna siku unaniambia uliona akiingia na gari, ilikuwa na kaji? Gari hadi gari bana, gari kama hii president anaendanga nayo. Siji ni president ama hiyo gari tukisiku za siasa Sakaja ndio alikuwa anaendanga gari kama hiyo Lexus ina Prado. Hiyo ndio nilikuwa naona tunao Sakaja. Yeye ndio niliona alinunua. Na nikiingianga ilikuwa sherehe amenunua hiyo gari. Hiyo mwezi wa 5 around mwezi wa 5 mwezi wa 6
ndo alinunuanga gari kama hiyo. Na ukaiona wewe? Niliona, si walikuwa na celebrate, walikuwa mahali kwa sherehe. Hadi hizo video juu unajua ule kijana ni msanii, anaweza kuwa labda alipost. Huyo kijana anajiita Chris, tulikuwa alikuwa anapenda kunishughulikia sana story ya kwenda Canada. Na nikiingia waliniambia ni lazima utaenda. Hivyo ndio waliniambia hapa ni lazima utaenda. Walikwambia utaenda after 4 months? Hapana, nikiingia waliniambia ni lazima. Hii si kitu ya kubahatisha. Waliniambia si kitu, si kampuni ya kubahatisha. So wewe jua lazima utaenda. So mimi nikiingia nilikuwa na surety. Hapa hadi ndio nikiingia huko, si mimi vitu za nyumba sikuwa nanunua. Pesa una save tu ya kupeleka? Si niliweka kama mattress hapo juu, najua sasa Kenya si huko. Kenya mnomo. Sasa nikasunda mattress. Unalala kwa mattress hapo ukijua Kenya. Sasa ukishaenda hadi huko uangukie bibi huko, si unaanza maisha huko. Maisha yako ulikuwa umeipanga vizuri? So si unaona ni goal basi. Sasa unapiga hesabu, unaangalia venye kuko hivyo tu. So I'm sure uliona hiyo story kwa TV, kwa media, kwa magazeti, ilikuwa kwa radio, everywhere. Hapo ndio ulijua kwamba my instincts zilikuja zikakwambia kwamba kweli hapa tumeibiwa? After kuona history ya kuibiwa kwa TV. Mimi huo mjamaa, huo James Wanjohi nilikuwa namjua. Hadi na jina. Jua alikuwa kuja nasikia James ameingia. Boss ameingia. Hadi hiyo ndio kafikiri nasikia boss ameingia. So after nimemuona niliona all the start. Sio hiyo kampuni. Mimi si kwa hiyo kampuni. Mimi ni SY. Na hiyo SY alikuwa anaitwa boss. Hadi hiyo unlock alikuwa anaitwa boss. Akiingia anaingia na jeshi yake. Sana ungeona suti alikuwa anapiga. Si mtu wa kawaida. Na bodyguard, hakuwa anakosa bodyguard mjamaa. Hajawahi kosa bodyguard. Alikuwa kishaingia hivi, mambo zinaenda zinasolviwa, kila kitu inasimama kwanza, wanaenda wanasolve nao vitu, wanarudi. So hapo ndo nilijua manze pia mimi kumbe nilibiwa pia mimi. Of course hii pesa tuliona ni mingi sana, 600 million. Hiyo ni yenye imehesabiwa na government. Hiyo ni yenye imehesabiwa na watu na wakasema pesa huyu mjamaa amekuwa nazo ni pesa mingi sana. Pesa mingi. Kando na ile kanisa alikuwa nayo. Pesa ni mingi. Hiyo kanisa unajua pahali iko? Kanisa nasikianga iko tu hizo area za Kasarani. Sijaienda na nashinda ngoni ya kina nani wanaendanga huko. Watu wanacheza na Mungu. Tabia mbaya. So wakati ulijua umeibiwa na ukajua safari ya Canada imeisha, ulichukua hatua gani na ama ulifeel namna gani? Ndio, hiyo lazima umie. Lazima umie. Alafu ukiangalia area yenye ulikuwa unaishi na watu wanaona hiki ni kifala hiki. Wewe ni fala juu sasa umeamua ile maisha yenye utakaa kama maisha ya mavijana wengine, maisha ya sherehe, maisha ya nini. Umemuka maisha yako kando, unaona. So watu walikuwa wanaona huyu ni fala huyu. Sasa mimi nimekazana, pesa yenye napata sitaki kwenda sherehe, sitaki kufanya kitu yoyote. Familia iko pale, unapata anatumia madha. Nimekwambia mimi sina familia. Unapata anatumia madha. Madha kuna wajukuu hapo. Wasiza. Sasa namtumia kitu, madha yuko job. Namtumia kitu ingine anajaribu kuweka. So hadi mavijana walikuwa na huyu kijana huyu. Ni fala huyu. Sasa mimi naishi tu maisha ya ufala. Sasa ndafanya. Sasa wakati umepata barua ya kutoka hapa Canada, wanakuambia wamekuban for the next 5 years. What will you do? Sasa hiyo time, wacha nikwambie, hiyo time waliniambianga nilikujanga nilipata ban, nilisikia vibaya sana juu sasa unaona hiyo ni dream imekatwa kwanza. So ni kuchoose sasa tena venye utaanza na utaenda. Unaona? So hapo ndo nilikujanga nikafikiria tena, nikaona tu hadi saa hii sina kitu yote. Saa hizi ni uendelee na busy ya pikipiki. Hii endelee penye sasa itakupatia pesa. Uangalie tena venye sasa tena utarusha mkono palingi. Palingine ujaribu tena mali nyingine. So walibeba savings zako, ulikuwa umeboro, ukakopa? Nikakopa hadi. Umemaliza kulipa? Sijamaliza kulipa. Hizi vitu zote zikikombiniwa, how are you holding up? Kama
kama youth kuna mimi nasema nashukuru Mwenyezi Mungu juu niko na roho naona iko afadhali tu nda move on. Lakini kama akili ya kijana ukishamwibia pesa, wewe jua na kuna pikipiki, watu wataibiwa. But mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa na nimeshikilia hapo, nikasema mimi hadi kama venye aliniibia nda move on tu, ndaangalia tu venye palipata kwa pazuri, hapo ndio ndatulia. Yeah. Umeandikisha statement na DCI kwa sababu walikuwa wanauliza victims waende waandikishe? Mimi nimeandikisha kesi. Sijafikisha kwa DCI. Kesi yangu iko tu pale Central. Sijafikia kwa DCI, but Central ndio walikuwa nitume kwa DCI. Yeah. Kuna kitu umelearn out of this experience ambayo unaweza elezea mtu mwingine anaweza jipata kwa situation kama yako? Kulearn manze ya mimi siwezi sema kama kuna kitu. Jua wale watu venye wanakuibia, huwezi jua venye unaibiwa. Kitu nasema ni mimi ukiniambia lesson nimwambia achane tu na hizo story, achane kuenda. Juu pale hakuna kitu ati utasoma ujue huyu ni mwizi, huyu si mwizi. Hauwezi jua. Ile akili yako pale, watu wamevaa suti, watu wanakuja na suti. Alafu venye unaambiwa ujui venye unaibiwa, haujui. Mimi hakuna lesson nimelana hapo. Labda niambia tu mtu uachane na hiyo story ya kuenda, ujijaribie. Ujijaribie. Hivyo tu, lakini si agency. Dream ya kwenda outside the country imekatika ama namna gani? Mimi saa hii juu sina pesa, sina do. So saa hii itabidi tu nichape shughuli ya nduthi. Kama itajipa, kama itapatikana, unaenda tu. Lakini kama sasa kama hakuna uwezo, mimi ndio najaribu kujituma kwa familia. Unaona sasa utafanya. Umekuwa ukiongea na watu wenzako ambao mlikuwa nao pale, wanakuambia pesa walikuwa wametoa wapi, ama saa hii wanafanya nini? Na out of all the people mlikuwa na wao, kuna hata mmoja alienda majuu ama alienda nchi za nje? So far mimi sijaona mtu ameenda majuu. Akale kama mtu kalikuwa kanatumikanga ku advertise, ndio unaonanga tu picha zake hapo. Ni kama msichana kanashindanga kamevaa Marvin around cream hivi. Huyo msichana ndio nilikuwa naonanga akishinda nini. Mimi hakuna mtu mwingine nishaiona. Yeye ndio alikuwa anashindanga kicheza na Snow. Hakuna mtu mwingine so far. Moisikia kwenda kwa ofisi nikasikia huyu ameenda. Hiyo ni uongo. Hakuna, mimi sijaisikia. Ukiongea na wale wengine mlikuwa na wao, wanasema aje? Yeah, so kuna watu walikuwa wanakuja anateta, yeye anasema pia ni ban. Mwingine anakuja pia anasema ni denial, unaona. Lakini saa hizo stories zote ofisi imeshafungwa. Wakuangi na imefungwa around juzi after history imeletwa. Wakuangi. So hao watu nilikuwa na interact nao. Sijui ndakushoaje. Sijui ndakuambiaje juu kila mtu tu ni kuteta. Kila mtu nilikuwa napatana naye ni kuteta tu. Ni kuteta. Yeah. So do you feel like alitake advantage ya watu kama wewe ambao wako na dream ya kubetter their lives? Yeah. Akatake you advantage? Manze mimi nasema alitake advantage na ni kitu mbaya sana. Ni kitu mbaya sana. Ni kitu mbaya. Si kitu poa manze. Aliumiza watu. Imagine mtu kama mimi. Alafu isitoshe, watu wenye walikuwa kama mimi huko ni watu mama yao ndio anawashughulikia. Si ndio tunashughulikia wazazi. Mimi ndio naangalia venye ndashughulikia mzazi. Mtu ameletwa hapo 30 years, waliuza kashamba, waliuza kanini, ndio waende. Mimi sasa unaona pesa gani nimetoa? Pesa ya nduthi nakuja kuyekelea wapi? Mali kama hapo. Na si ndio tunategemea. Jamaa anakula dream yako tu hivyo, unapata hajakula yangu peke yangu. Amekula labda familia yenye ilikuwa ikuja nyuma yangu, ama familia iko nyuma yangu, ama familia ilikuwa generation ilikuwa ikuje kwangu, ama so unaona hiyo ni mbaya. Hiyo inalidadi unapata mtu kama yeye familia yake itakuwa kwa shida. Hadi tuseme labda yeye anaweza kosa kwa shida. But ujue kwa Biblia kuna mtu alilani up to 4th generation. Unaona? Yeye anaweza kuwa kosa but ile familia itakuja nyuma yake. Manze hadi kama Mungu ni wa huruma. Tunasemanga God ni wa huruma, lakini kuna vitu zingine kutuhurumia. Itakuchukua muda gani kulipa zile madeni ulichukua? Zile
Already sahi nishalipa, nimelipa kadhaa. Sahi pesa imebakia ni tuseme ni kidogo. Nimelipa kadhaa. So what next for you? Yeah? What next for you? Umeamua aje na maisha? Sahi ni sahi bado siyuko ati nimeamua. Sahi niko tu hivi. Niko tu kwa nduthi tu pale juu hiyo ndio inanisaidia na move on na life. So niko tu hapo. Hadi niko na ka brother tuko na yeye tu hapo tunaishi naye kwa nyumba. Yeah. Na wenzako pale kwa stage wanasemaje? Sikutaka kuongea hiyo story juu unaona. Sasa wataona? Wataona. Wakiona hakuna shida. Wajui, hakuna mtu anajua juu. Wakijua atakuchekelea. Wiki kijana kinajifanyanga fala. Na sahi kisha ibiwa. Unaona hiyo falako pale kufikishia. Sasa mimi si stuki juu. Sasa ni live, kila mtu ako na maisha yake. Na hii itakuja na itaenda. Hakuna mambo mengine. Ungetaka kupeana nambari yako ya simu ama email in case somebody maybe anataka kukusaidia in one way or another? Naweza kuachia tu. Si unapeana hapa kwa kamera. Ama unataka niweke kwa utaangalia tu pale utaweka. Okay. Yeah. Sawa. Thank you Haron for your courage to share this story. I know it is painful kwa sababu pahali tuliona victims vile unasema walikuwa very vulnerable. Watu wanashughulikiwa na familia. Mama wao ni wako na umri kubwa. Vijana kama wewe unajituma, una save ya pikipiki hapa na pale. But still it's gone. Pole sana. We wish you the very best. Yeah. Yes. Mimi hadi ningetaka kusema manze, hii kitu inakonga poa. Sasa hivi yenye liumiza watu, itakuwa poa tu angalie venye tu atasolve na watu. Tumalize kitu mapema. Tunaweza maliza vizuri tu, ajaribu tu venye tu atasolve na. Manze juu Sasa ungetaka pesa ama ungetaka kwenda Canada? Mimi nikipata chance. Canada huendi, barua iko hapa inasema 5 years. So hii barua venye inasema 5 years sijui kani ukweli ama ni uongo. Sija verify bado. So mimi sijui. Sijui. So unakauliza ungetaka kwenda ama refund ya hiyo pesa ulitumia wewe? Ikipatikana chance ya kwenda si ni poa sana. Ikipatikana chance ya kwenda ni poa sana, ni poa zaidi. Ndaona this a dream come true. Yeah. Kuna kitu ulisema pahali tukiendelea na interview. Yeah. Nataka kuconfirm, ungetaka kuoa mzungu? Kama mzungu akijipa si ninayo. Asirola shida. Sitola shida imeenda. Shida tu utaona shida imeondokea. Ukipata kama mzungu haisini hivyo. Shida imeingia. Sawa. Thank you so much. Yeah. We appreciate for your time. Now we wish you the very best. Asante. Tuko family. That is one of the victims of don't want to call fraudulent practice to take people out of the country. It is out there in public domain that money has been stolen from such people. That is Haron's story and experience with this person who was known as pastor but took advantage of the flock. He wasn't in church, but he fell into that trap. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you. Keep watching.